Jina langu mimi Subira Haji Hamisi. Nimelelewa Nungwi na ninakaa Nungwi na nina miaka 28. Na kwenye kituo nimejiunga 2011. Niliondoka nyumbani kwa kwenda kujiunga katika fani ya kushona. Mkopo tuwafanya umenua vifaa ikiwemo hichi charahani. Inanisaidia sana. Nilivyokuwa mimi sijaanza biashara, sina kitu ambacho nahitaji na kipata hapo hapo. Lakini sasa hivi sihaba na shukuru.